Inspector General of Police in Tenera, abwanya nyimbo Douglas Kanja ni gobona terebuna on detail bwanjire korobekana osikorobekana ti wanche iriko kolekana asigati ye chindege egeti ekenene ya Chomokenyatta International Airport kukwana na bali kwa mwana asirit kulalero omo Inspector General yo Kanja ni gaina kiribuna obole ndio botinguni gobonya rebo kobekwa asichinsemo o ime yense ya Kenya anekra mochiri bali wagendete kurobekana asatebune nibe nyinge ni goya saliwe kubatikano kurobekano kukwa ene kiwe matuka wango iga ase ense ya Kenya boigo wadeneli bwa egeti ekiwa segeti ya Jomo Kenyatta International Airport nigo wa eneke ilie okobao kumarembe ase miyo. Which to underscore in my conclusion that security of our country is our collective responsibility as Kenyans. Towards this end, we are working closely with other security agencies to ensure that our country is safe and secure for all of us. We also appeal to all members of the public to remain vigilant in crowded areas and share any information that may assist us in detecting and preventing crime. Notwithstanding, we wish to reiterate that any person who breaks the law will be dealt with swiftly, firmly, and decisively in accordance with the law. As the Acting Inspector General of the National Police Service, I wish to take this opportunity to commend all our officers, wherever they are serving in our country, for their dedication to duty while serving under some of the most difficult circumstances. I further call upon all officers to continue serving our beloved country without fear of intimidation or favor. The National Police Service remains committed to upholding the rule of law. Thank you. Nikiongezea tu kidogo ni kwamba ile mambo ambayo inaendelea kwa hiji yetu saizi si mambo sawa na hatutaikubalia. Kuenda kuingia kwa kiwanja ya ndege huko na hujapata ruhusa ya kuingia huko haitakubalika. Nataka kukumbusha Wakenya wote, hatuna hiji ingine inaitwa Kenya, ni hii peke yake tuko naye, na sisi wote tuko na jukumu ya kuona ya kwamba hiji yetu iko sawasawa na iko na amani ya kutosha. Kwa hivyo mimi nawaomba na waulisa ya kwamba tujukumike sisi wote, tukijua ya kwamba hatuna mahali ingine, ni hii tu, hii ndio hiji yetu, hii Kenya. Hatuna Kenya ingine, iko mahali ingine. Kwa hivyo sisi wote tuichunge na tuiride kama vile wibu yetu ya taifa yetu inasema, na tukifanya namna hiyo kila moja yetu atakuwa kwa sawa. Asante sana. Thank you. The thing is that our country, our security, we are okay. But what we are referring to is that when we have unauthorized demonstrations, people, a group of people planning to go and disrupt activities in protected areas, that cannot be allowed. Thank you. So far, no challenges, but again, as I have said in my press briefing, we appeal to all Kenyans with any kind of information that can be able to assist us, because we must separate criminals completely. We must separate criminals, and the criminals must be dealt with as guided by the law.